hapa tuko na mama kijoe atajieleza mwenyewe. Bo mama, mimi ni kwa niaba ya Babondo bo Canada TV, nataka utujulishe hali gani una ceremony ambayo tuna gani. Kwa kweli tunambariki Mungu fiske, wakati Mungu anatenda miujiza inapaswa kuonekana mahali pote. Siku ya leo ilikuwa ni siku tofauti na siku zingine, maana ni siku yenye Mungu mwenyewe amejichagulia kulitukuza jina lake mvida kebeke. Donc mwanzo wa ceremony mpaka mwisho services zote zilipitika très bien. Na waimbaji wote wenyewe walikuwa waliimba bien, tulimchezea Mungu tukaliinua jina lake. Na mimi pia ni mmoja wapo wa waimbaji kutoka Saint-Hyacinthe. Kwaya ya kwetu nafikiri watu wengine nao walibarikiwa kwa kazi ambayo tulifanya. Kwa jina lako ni nani mama? Kwa jina ninaitwa Mama Efrazi Faida. Na ninaishi Saint-Hyacinthe. Mimi ni mkuu wa kwaya na pia ni mkuu wa chumba cha maombi. Okay, mimi naona mna albumu ya mpya siku hizi. Sasa inaitwaje hapo? Hiyo albumu ya mpya inaitwa Upendo wa Yesu, ambayo iko traduit en français Amour Divin. Okay. Sana sema juu ya nini? Bo sema en bref juu ya albumu yenu. Yaani tunafalika watu wa namna gani juu ya publicity juu ya bande yako? Merci pour la question. Hiyo albumu ya kwetu tunambariki Mungu piski, ni Mungu ambaye ametuwezesha. Mimi ninaweza nikaambia watu wa Mungu, taifa la Mungu, kama wanaweza wakatuankuraje, inaweza kuwa vizuri zaidi. Maana wakati tulitoka Afrika tulikuja na ujumbe kusema tufike mwezi nchi tumtumikie Mungu. Sasa Mungu ametujalia neema, tumetoa hiyo album. Ni ofoni feveki, ni maisha yangu ambayo imeimbwa ndani, jinsi Mungu alivyoniokoa na jinsi ninaendelea kuliinua jina lake katika titre mbalimbali. Ina titre 12. Na hizo titre zote, kila chanson kuna particularity yake. Watu ambao wanapenda kumwabudu Mungu, c'est bon. Watu wenyewe wanapenda kuchezea Mungu, c'est bon, c'est de anefamani. Merci parce que na mimi nishakuwa na titre CD depuis zamani. Ah, nilisikiliza zamani, bo iko CD ko magnifique. Na Mungu vraiment, Mungu vraiment. Mungu vraiment kubariki sana. Amen, atubariki sote. Mungu kubariki. Merci ba. Amen.